Naendelea vizuri. Sianguke. Eh? Sianguke. Siezi anguka. Akaingia private jet akaniacha. Sasa nimetembea kutoka airport Mungu mpaka hapa. Justina waiting getting lap. Ana getting lap au. Billionaire ilikuwa tu ni mupi. Alikuwa na suit suit out man. Hakukuwa na mtu there man. Mungu alisa. Uliona kitu hakukuwa na kitu. Ilikuwa tu nini kuita. Alikuwa amesipa mama. Likuwa amesipa mama hakuna anything. Apanda play betting jet where? Hakuna anga play betting jet ukambani. Hakunanga, hakunanga. Si alisema alikuwa anga airport. Airport iko Kambani go. Hakunanga airport iko Kambani. Angeta imbie ngota hakuna 2024 year. Year tunaimbanga hata titi tunatema happy year. Happy year tukiimba titi pini tap. Aimbe ngoma tuzikite poa titi mapana tunataka kitu mzuri. Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV na nimeweza kumtafuta fan wake Justina Syokau. Alafu kuna story ambazo zimekuwa zikiendelea kule mitaani kuhusiana naye Justina Syokau, na ameniambia ako na maoni, kuna vitu ambavyo vimekuwa zikiweza kufanyika. Tunataka tuweze kusikia maoni ya kwake. Kitu ya kwanza, kule mitandaoni tuliweza kuona Justina Syokau akiweza kusema kwamba ati ameweza kupata bilionea, ako in love. We kama we, maoni yako ni yapi? Justina waiting getting love. Ana getting love au? Billionaire ilikuwa tu ni mupi. Alikuwa na suit suit out man. Hakukuwa na mtu there man. Aweti, labda mimi ndo naweza Justina. Hajiwezi Justina. Ana billionaire au? Ana billionaire. Sasa nikuulize, hii story unajua? Unajua ni yeye alisema kwamba ako ina relationship, ako na billionaire, mtu ambaye amekuwa akiweza kumuonesha mapenzi hapa na pale. Alafu unaizungumza kama unajua za ndani hivi. Man au akapewa mapenzi yao, akapewa au, au mapenzi hakuna. Alikuwa kuwa na hiyo pita penye litland. Hakuna man, hakuna. Kuna litland more man. Alafu venye unaongea sijui ni kuulize bro, uko na uhusiano na Bena Wama Lines? Ah man, huyo ni wati wa matainilo wetu man. Ati ni? Wanti wa matainilo wetu man. Anti wa matainilo, sasa unamaanisha nini? Yani ni wa homu homu kwetu man. Ni wao. Na mbona sijaona mkifanya kazi ukiwa naye Bena Wama Lines? Bena anakuanga mbiti. Kalenda yake ni time up. Man, na mimi na chop shule. Shule na chom. Man. So ampata nangi, lakini uko na mipango ya kuweza kufanya kazi naye in future ama? Man, niko na like 1 year to make it man, to make it up. Up to make it up man. 1 year, kwani yako busy aje ama what's making you not work together? Unajua man, lazima kwanza pa kwanza ungale. Kwanza ungale ndo meet na good people. Na ngoja kwanza ni buy look ni good ni suit pel. Upate na cool page. Yaani man, kungopiti kwenda na look piti. Don't it land na ye man. Hiyo ni poa. Alafu pia tukiweza kurudi kwenye hiyo story yake Justina Syokau, hapa umeweza kukana ukaweza kusema hakuna bilionea. Baadaye hivi tukaona kipindi kingine Justina Syokau akitematema mate hivi akiweza kusema kwamba tayari akona ujauzito wa bilionea. Mungu alisa, uliona kitu hakukuwa na kitu. Ilikuwa tu nini kuita. Alikuwa amesipa mama. Alikuwa amesipa mama, hakuna anything. Alikuwa ame? Hakuna black nut, ni nama tu. Nama, ndio unaita? Nama tu alikuwa ametipa. Man. So hiyo story yake ya kuweza kusema ati ako na ujauzito na nini, yote ilikuwa anga kipindi. Ilikuwa tu ni story tu. Story zanza hapa. Kwa sababu by this time ingekuwa ishaanza kuonekana hiyo ujauzito imeanza kugrow tu pole pole. Ngetokeletea man, tuiluku man. Yet. Alafu pia kitu ingine, watu wanaweza kuamini kwenye hizi story ambazo unazisema. Alafu pia kitu ingine iliweza kutokea tarehe 25. Tuliweza kuona Justina Syokau akitoka pale airport akiweza kusema ameachwa na bilionea kwake. So haya maneno unayasemaje? Kwa sababu aliweza kusema sijui bilionea alipanda kwa private jet akaweza kumwacha. Akapanda private jet where? Hakuna anga private jet ukambani. Hakunanga, hakunanga. Si alisema alikuwa anga airport? Airport iko Kambani go. Hakunanga airport iko Kambani. Hakunanga. Laptop parking zangali. Na kipi kipi? Okay. Alafu umeweza kusikia nyimbo yake mpya ambayo ameweza kuiachia inaitwa 2024. Ni uzinga tu. Anakuanga nayo kila year anatoa 2020 ni mwaka yake hakupata kitu. Sasa 2024 atapata what? Njinga tu.
Okay, so inaweza kuwa hii kipindi yote ambayo amekuwa akifanya, amekuwa akiweza kufanya hii kipindi ndiposa aweze kuhakikisha kwamba atakuwa akiachia wimbo wake wa 2024. Ni uzinga tu. Mm-hmm. Anapananga kipindi tu, anapananga uzinga tu. Mm-hmm. Hapanangi kitu lili. Mm-hmm. Hakunanga hata yeye timu lili, man. Mbona unasema sivri? Yeye timu lili na mupolo sana mimi ni panu wake lakini yeye timu lili. Alafu umesema Simril, nikakumbuka kuna video yake moja hiyo akitoka airport alikuwa amejipaka makeup, alafu watu walikuwa wanazungumzia ile makeup ambayo alikuwa amejipaka. Ulikuwa unapata amejipaka makeup kwa uso, alafu kuna watu wengine waliweza kuangalia mikono, kwa sababu si unajua ukipaka makeup huwezi kupaka mpaka kwa mikono. Hata mgongo uwezi. Liko okay. Unzinga. Uh-huh. Awe kwa kunanga makeup there. Anajipaka ngana kapi mbaya sana. Uh-huh. Na kanga mbaya timupendi. Uh-huh. Lakini na mupolo ni kazi ni wetu. Mm-hmm. Kazi ni wetu. Sasa amekuwa kazi ni yeni? Ni wetu na baba yangu, ni kazi ni wetu. Kazi ni wetu. Hei, madele yako bado siyaminu. Wena Justina ni kazi ni alafu Benani? Benani wa andu wa mother in law, man. Mm. Alafu tukieza kumalizia tu hii video, unaweza kumpea advice gani Justina? Justina get into God pululi. Mm-hmm. Pululi yani pululi kapsa. Haiko kwa God. Angeta imbie ngota hakuna 2024 year. Year tunaimbanga hata titi tunatema happy year. Mm-hmm. Happy year tukiimba titi pini tapu. Mm-hmm. Aimbe ngoma tuchikite poa titi mapani tunataka kitu mzuri. Mm-hmm. Man. Basi ujumbe ni wa kwake. Umpe ujumbe basi. Man Justina, keep it up lakini keep it clear things man. Utupe kitu poa, tunataka kitu subti. Subti kutoka kwako man. Tunataka kitu flesh. Saa alafu wanakuitaje huko mitaani? Mimi naitwa njo mdoto mnyumbani man. Hati wanakuita? Njo mdoto mnyumbani man. Hii interview yetu tunaifanya yezi ikaisha. Utazidi kunichekesha hapa. Umeweza kusikia maoni kutoka kwa fan wake Justina Syokau. Ameweza ama amemuongelea Justina vibaya. Tupia maoni yako kwenye comment section. Alafu uweze kuhakikisha kwamba umesubscribe hapa kwa Stanley the Prince TV. Kuweza kupata updates kila wakati. Ambia wasewa subscribe. Man tlak man mutupata hii tuko hii man tutawapea momo kuambia waambie wase wa subscribe we are talking to many people ati wate natosha bro.